Tjihende! Tjihende! What's right there? Tjihende! Are the staff ready? Okay, I will be there soon, yeah? Okay, then cheers, bye. I don't know what I'm doing. Tatumbu.
Opoto atumbu. Ni wewe kwa. Wewe panga ile mbinde no maurunga. Ah, kama wewe. Amu ngona mi, amu ngona. Mwisho endekana munyukuri sana ngera ambika lakini na mtu. Nobi kwa ingida kwa ngona. Tatenge okujipo hauto ameka itoki na ulalikana. Mtu mbaka garuri mtu. Omu nito para ulemba kutoka. Vina mavia. Vina mavia wewe kujipo hauto uri. Kato vina vina. Katala jipatwe chini pongo trem. Kwamba uyemba. Yeah. Hakan. Mepule kwa kujavi. Ngo ko choko ko ko ngandanji kumwa cha tiende. Okukuna ye. Tere. Pana bokare like. Ani karamo butungi bai ndimba ipi ko biro nikwe. Opo ngire ne butuka kai pa ko nangono ndambi kusheveri. Ah man. Hinga njombi ho auto man. Ne po mba jiko nangono ni ngwa ko nangono po ngire ne koni. Ngandanjo nene njimwa banga mbika ti anje mba ukuja weji nyengula kuja mbizokenda kuja ne kumukalo mukalango. Indika munji ya sambo. Pana bokare like. Anda kori tanda shoita kurutu. Kori ukara puna mono donjara ni kwa ndio kwa kina ni wewe. Mwachi tapana dide kenda ni hen. Mwachi ngui. Na wewe. Mwachi kuja. Mwachi tabi. Mwachi tabi. Kutoka mndabi. Mwachi. Mwachi mwachi tabi. Mwachi tabi mwachi. Kitu ingire. Mwachi tabi. Niko yitit. Yeah, Masaito. It's great is of us. Jom kies problem. Ek deng an mit ba. No even let alien play by the plastic in fervadni. I can't see poke. I can't see from self vasi. Kemen problem.